Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa kunipatia huu wakati, na kwa neema yake na kwa nguvu zake ninasonga mbele. So leo ningependa kuongea kuhusu maana ya kuota ex wako. Ex, kama tujuavyo, anaweza akawa ex jirani yako, ex mpenzi wako. Yaani ni mtu ambaye yani mahusiano yake na wewe si kama, yani haiko the, yani haiko kama kitambo, ndio tunamuita ex. Kwa mfano, kama nimeolewa na nikaacha bwana, sasa ninamuita yule bwanangu ni ex wangu. Kwa hivyo tunaweza tukasema mpenzi wa zamani au jirani wa zamani, au wazungu wanasema classmate wa zamani, au unaweza ukasema yule mfanyakazi mwenzangu wa zamani. Yani tunawaita ma ex, maana hamfanyi kazi pamoja tena, au hamko shuleni tena, au hamna uhusiano tena wa mapenzi, hamna uhusiano tena, yani vitu ambavyo vimekwishwa na vimeisha wakati wake, ndio tunaviita ex. Sasa mimi langu hapa ambalo nilikuwa nataka nielezee ni mtu kuota ndoto ya kuhusu ex wako, yani mpenzi wako yule wa zamani. Kama wakati nikiwa mdogo, labda yule aliyenibikiri au yule aliyenyoa akaniacha, au yule aliyenidanganya, alafu kwa sasa hatuna mahusiano tena ya mapenzi au ya mambo mengine, basi nitamuita yule mimi ni ex wangu. Haya, sasa Biblia linasemaje kuhusu maisha ya ujana, au Biblia linasemaje kuhusu maisha tulio nayo? Sasa naweza nikasema tu ni, leo nitafundisha kidogo tu kuhusu Biblia linasemaje tunapokuwa na uhusiano na watu wengine. Biblia linasemaje? So Biblia linasema ya kwamba hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Biblia limesema hivyo. So huwezi kusema unampenda Mungu the same unasema unampenda shetani. Haiwezekani. Kama wewe ni wa shetani, basi ubaki wa shetani. Na kama wewe ni wa Mungu, basi ubaki wa Mungu. Kwa sababu hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Kwa nini maandiko yamekataa hili? Hata wakati wa kuumbwa kwa dunia hii, huyo Mungu mwenyewe pia hakutaka giza na nuru vikawe pamoja. Wewe ni nani unayelazimisha giza na nuru viwe pamoja? Wewe ni nani? Hilo ndo swali sasa. Haya. Biblia linasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:14. Biblia linasema, "Msifungwe nira pamoja na wasioamini." Na namna isivyo sawasawa, kwa maana kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Na kuna mapatano gani kati ya mwenye haki na mtenda maovu? So Biblia limekataza. Mimi nikiwa niko na mchumba ambaye hajaokoka na hataki kuokoka na matendo yake ni ya giza, basi huyo sio mchumba wangu mimi. Maana wakati ninapoenda kufanya mapenzi na yeye, yale mapepo yaliyo ndani yake yatanipata mimi. Wakati anaponigusa-gusa mpaka nijisikie na yeye, yale mapepo yake yatanipata mimi.
Ndo kuna pahali nilisoma katika Biblia linasema ya kwamba hili Biblia sex before marriage is a sin. Kwa nini hili Biblia linasema hivyo? Usitende, usifanye mapenzi kabla hujaoa. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Ni kwa sababu unapofanya mapenzi kabla hujaoa, pale shetani huandika ukurasa. Na unapoacha yule mtu, basi shetani hutumia ule ukurasa wake kukutesa wewe katika ndoto. Ni mfano tu huo nimeutoa. Kwa sababu umefanya umeasi, yani umeasi ndoa yako kabla haujaolewa. Kwa hivyo Biblia tena linasema kizazi cha uzinifu na cha uasherati hakitamuona Mungu. Kwa hivyo hata ukifanya mapenzi kama ukijana alafu upate mimba, yule mtoto tayari ni kizazi cha uzinifu na uasherati. Na Biblia linasema kizazi cha uzinifu na uasherati hakitamuona Mungu. Kwa hivyo wakati ukiwa na msichana au mvulana, chunga sana usije ukamwasi Mungu ukazaa mtoto ambaye yuko mikononi mwa majoka au mikononi mwa mizimu, maana imeandikwa kizazi cha uzinifu na uasherati hakitamuona Mungu. Mtoto aliyepatikana kupitia uzinifu na uasherati anahitaji kufanyiwa deliverance, maana kuna mapepo aliyapata direct kupitia hiyo maandiko. Maana inasemekana neno la Mungu ni upanga na hukata kote kote. Kwa hivyo Mungu atatusaidia. Haya. Sasa basi naweza nikaenda mbio mbio kusaidia wakati. Kwa nini watu waote ma ex zao? Kwa nini wewe uote ex wako? Unaweza ukawa unaota ex wako kwa sababu kuna jini ndani yake lilikuwa connected na wewe. Wakati vile unambusu, unamvua vifungo vyake, unafanya kila kitu, hata kama hukufanya mapenzi na yeye, lakini wakati mkienda kule dukani kununua nguo, wakati mnakaa pamoja mnakula, wakati mabusubusu, bye bye, yale majini yaliyokuwa ndani yake yatakufuatilia wewe. Ndo maana utamuota huyo ex wako kwa ndoto, utamuona kwa ndoto. Mtu anaweza akasema, ah, basi mimi yule ni ex wangu, lakini sikufanya mapenzi na yeye, sikufanya lolote na yeye. Hujafanya lolote, lakini labda wazazi wenu walitamani wewe na yeye muwe nini? Muwe kitu kimoja, lakini wewe hukutaka. Kule tayari wazazi kutaka kule na kuomba Mungu, kunaweza ukakufanya wewe ukaota, lakini Mungu atakushindia kwa sababu sio wewe uliosababisha hayo. Mzazi anaweza kwenda kwa mganga na akasema, tuma jini kwa fulani ili apende mtoto wangu. So Mungu atakusaidia, maana ijapo Biblia linasema ya kwamba hakuna dhambi isiyokuwa na mshahara, lakini hiyo si dhambi umetenda, bali kuna mtu alikusudia jini lije kwako ili umpende fulani. So tunaota wa ma-ex kwa sababu tulifanya mapenzi nao na hatukutubu. So ile majini inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Au tuligusana na ilifika pahali tukajisikia tufanye mapenzi, hatukuweza maana tunaogopa Mungu aliye ndani yetu. Lakini pamoja na hayo yote, zile hisia za mwili zinatufanya sasa tunawaota tena. Na lingine nimekwambia pia, kupitia majini ya kufanya kutumwa na waganga kwamba lazima amoe fulani au lazima ampate fulani,
hiyo pia inaweza kasababisha wewe kumuota, maana kuna mtu alishughulika upate majini ili umpende mtu fulani. Haukumpenda kwa roho yako, bali ulimpenda kupitia nguvu za giza. Sawa, kwa sababu ulimpenda kupitia nguvu za giza, basi hiyo pia inaweza kasababisha wewe kumuota kwa ndoto. Haya. Kupanda mbegu ya shetani. Kupanda mbegu ya shetani. Kwa nini unaweza kuwa unaota ex wako? Kwa sababu kuna mbegu pahali fulani inanena. Kuna mbegu pahali fulani inanena. Biblia inasema utavuna ulichopanda. Kwa hivyo kuna mbegu ulipanda wakati mkipendana, na sasa hiyo mbegu inanena. Kwa mfano naweza nikasema kwamba example, boyfriend wangu nilimpenda. Boyfriend wangu nilifanya ABCD na yeye. Lakini yale yote niliyofanya na yeye hayakuwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hayakuwa na utukufu wa Mungu, basi yamezaa dhambi. Na kwa sababu yamezaa dhambi, basi yatanifuatilia maishani. Yatanifuatilia na kunifuatilia. Kwa hivyo ninapoota, nitaota tu hayo mambo mabaya mabaya matupu, maana kuna mbegu niliyoipanda na yeye ambayo haikuwa mbegu nzuri, ni ile mbegu ya shetani. Kwa matendo, Biblia inasema ya kwamba tutajuana kwa matendo. Kama sisi ni wa Yesu, tutawajua kwa matendo. Kwa hivyo hata kuna matendo mengine unaweza ukayafanya na ex wako, na ukawa umejipandia mbegu mbaya ambayo itakutesa kwa ndoto. Haya. Nimekwisha tayari zungumza kuhusu kuna upendo mwingine huo unaunganishwa na mizimu ya familia, au inaunganishwa na majini ya familia. Yaani unalazimishwa na mizimu uoe au upende mtu fulani, au unalazimishwa na waganga, kuna vitu kama hivyo. Ndio tunaambiwa kwamba kila kitu tumweke Mungu mbele, tuombe kabla hatujafanya lolote, ili tuwe na sababu ya kumlilia Mungu maishani mwetu. Haya. Wakati mwingine kile kinachosababisha uote your ex ni kwa sababu ya upweke, kule kuwa mpweke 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 mpweke, na kuwa mpweke kila wakati uko peke yako. Wazungu wanaita loneliness, eh? Kwa vile uko kuna hiyo loneliness maishani mwako, basi inabidi uanze kuota your ex, eh? Haya. Kuna yale mazawadi, labda ilikuwa kila Christmas lazima uletwe zawadi na mpenzi wako. Leo hii huletewi tena, au ulipata mpenzi mwingine ambaye hakufanyi kama vile alivyokuwa kufanya yule mwingine. So mawazo kama hayo ya mazawadi, au yeye mtu mumeachana lakini kuna mazawadi anakuletea, si nzuri. Kuna zawadi nyingine, hazimpi utukufu Mungu. Kuna mtu aliniletea zawadi, nakumbuka, kutoka Uganda, na hakuwa boyfriend yangu, hakuwa nini, alikuwa rafiki yangu tu msichana. Nilichukua ile zawadi niliweka ndani ya nyumba, lakini nilikuwa nikilala ninaona mtu ananijia, lakini hako na jicho moja. Kwanza hiyo siku, hiyo zawadi niliota tu nawekewa mistari ya kiuchawi mbele yangu, na niliambiwa kana Yesu wako, kana Yesu wako. So nikiita Yesu, nasikia sauti inaniambia kana Yesu wako, kana Yesu wako. Lakini sikujua hiyo ndoto ilikuja kwa sababu ya mazawadi. Lakini nilipokuwa namuomba Mungu, nangambia mbona kwa ndoto ninaona mtu anakuja na jicho moja. Niliambiwa na Mungu, chukua hiyo zawadi uliyopewa na rafiki yako irushe. Na nilitoka huo siku, nilienda kairusha kwa dustbin. Hiyo siku sikuona hiyo ndoto ya huyo mwanamume kunijia na jicho moja. Alikuwa anakuja kwa mlango na jicho moja. Kwa hivyo si zawadi zote unaweza ukasema ni za utukufu, nyingine ni zawadi za kukuinda. Kwa hivyo hiyo ni mfano tu nimetoa, nikwambie kwamba kuna zawadi nyingine unaweza kuletewa na mpenzi wako ikawa ni zawadi ya kukumaliza. Kadhani ni zawadi nzuri. Hii niliyopoa mimi ilikuwa ni rafiki yangu tu msichana tu. Haikuwa ya upenzi, ilikuwa tu ni zawadi ya kutoka nchi nyingine, nifurahie mambo ya nchi nyingine, lakini kwangu ilikuwa ni shida. Haya.
So nyingine ambayo inaweza kufanya wewe ukaota ex wako ni nini tena? Kutokuwa kutafuta mawaidha kutoka kwa ex wako. Wewe huyo ex umemwacha, lakini chochote utakachokifanya unataka yeye ajue. So basi lazima atakuja kwa ndoto, maana bado mko pamoja. Kukaa na picha ya ex wako. Nilitembelea rafiki yangu aliyekuwa ameachwa na bwana, amepata bwana mwingine. So nilipoenda kwa nyumba yake, kila pahali ameweka ex wake. So nilipomuuliza, sasa wewe hapo umeolewa, hapa kila pahali uko na picha za ma ex wako, sasa hii inaleta picha gani? Alisema, hii mimi huyu siwezi msahau, hata nikapata mwanaume gani, huyu siwezi kumsahau. Unaona sasa? Sasa hiyo nayo inamfanya yeye ame, yani hawezi kumsahau, ijapo ameolewa, lakini hawezi kumsahau. Maana akiingia kwa nyumba yake picha ya ex wake ndio hii. Hawezi msahau. Nilimuuliza, sasa huyo ex wako anakupenda hakupendi? Aliniambia, yeye hata hana shughuli na mimi, hanitaki, hanipendi, lakini mimi nafurahia tu kumuona sura yake kwa nyumba yangu tu. Unaona sasa, hayo ni mapepo. Mapepo mabaya sana. Haya. Wakati mwingine unaweza uko na muota ex wako kwa sababu mulizaa pamoja, au kuna utajiri fulani muliutengeneza pamoja. Kwa hivyo hakuna ile nafasi ya kuachana naye hata katika ulimwengu wa macho. Maana kuna hao watoto na kuna mali. Haya. Wakati mwingine unaweza ukawa unaota ex wako kwa sababu una roho yako inatamani utajirike. So unatamani huyo ex wako kwa sababu haupendi maisha ya umaskini. Na kwa sababu haupendi maisha ya umaskini, basi unatamani huyo ex muendelee ili usiishi maisha ya umaskini. So hiyo nayo inaweza ikasababisha wewe kuota huyo ex. Haya. Nimeongea tayari kuhusu mambo ya wazazi wanaweza wakasababisha au kaota kila wakati. Wazazi wanaweza wakasababisha kama walikurushia majini ili upende mtoto wao, au vitu kama vile, au mizimu ya familia, vitu kama vile. Haya. Na nyingine pia inaweza kusababisha au kaota ex wako ni hii njia ya kupigiana masimu kila wakati. Ukikaa unamuwaza, mara anakutumia message za mapenzi, mara anakwambia leo nimechoka, una ile la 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 la, unaona vitu kama vile. Mtu mwingine akanambia yeye ex wake akimpigia simu huwa anamwambia, au usinipigie simu nikiwa barabarani, nipigie simu kama uko nyumbani umelala kwa kitanda ndo nipigie simu. So unaona, so kuna zile simu za mapenzi, simu yani simu ambazo message za mapenzi zinavutia wewe sasa kumuota huyo mtu. Haya. Kuna nini tena? Madhara yatakayokupata unapoota ex wako. Haya, kuna ya madhara lazima utayapata. Utakuwa mtu wa majuto maishani. Haya. Utakuwa mtu wa machungu maishani. Na itakuwa si rahisi kuepuka hii dhambi, maana dhambi ambayo ulifanya ya mwilini kuisahau si rahisi. Nikwambie kitu, huwezi kusahau msichana wako wa kwanza au mvulana wako wa kwanza aliyekubikiri, huwezi kusahau. Kwa nini dhambi zote unaweza ukasahau, lakini dhambi ya ngono huwezi kusahau? Ni kwa sababu ni dhambi ambayo Biblia limesema ya kwamba imekuwa inasema ya kwamba sio
wamekuwa mwili mmoja, siyo mili miwili tena, kuanzia leo, kwa sababu mumeoana na kwa sababu mnafanya mapenzi, basi ninyi mmekuwa mwili mmoja. So unaweza ukatubu dhambi zote na ukazisahau, lakini dhambi uliyofanya mapenzi huwezi sahau. Na shetani hiyo ndo huwa anaishikilia sana, anaishikilia sana, maana ni dhambi ambayo huwezi kusahau. Na huo ni ukweli wa mambo. Uliza watu wote ambao walifanya mapenzi, hawezi akasahau mtu wake aliyembikiri, hawezi. So hiyo haya, fanya mapenzi na mtu hata kama ni kwa barabara. Wengine wanafanya ndani ya magari, wengine wanaonana barabarani, wengine wanaonana kwa mandege, wanafanya mapenzi watu wamelala, hao wanafanya mapenzi kwa mandege, marumans and whatever. So unaona sasa, huwezi sahau ile dhambi, maana ni dhambi ambayo imekuunganisha wewe na yeye direct, na huyo mtu. So inakuwa ngumu kuisahau hiyo dhambi, na shetani huwa ndo anaitumia sana kwa ndoto ili akumalize. So haya ni dhambi ambayo ukiitubu ni usahau vitendo vyake. Bila kusahau vitendo vyake, basi huleta madhara maishani, huleta madhara maishani. Haya, husababisha majini haba, majini maimuna kupata nguvu. Unapokuwa wewe kila wakati unataka kuongea na mpenzi wako wa zamani ambaye yani inakuwa unasababisha lile jini, wanasema my spiritual wife or spiritual husband to have power. So unasababisha yale majini ya rohoni yapate nguvu maishani mwako, ya kufanya wewe uwe na ndoa ya rohoni, uwe na watoto wa rohoni, kwa sababu umempatia shetani nafasi, umempa nafasi shetani ya wewe kukushughulikia. So majini haba yanakuwa na nguvu zaidi ya kukushughulikia, yanakushughulikia vile inavyotaka, maana wewe mwenyewe umempatia nafasi. Haya, hizi ndoa, madhara yake mengine, huvunja ndoa za watu. Hizi poleni, ati hizi ndoa huvunja ndoa za watu. Hii madhara yatakayo kupata wakati unapoota your ex ni kwa sababu kama umeoa, ndoa yako itakuwa rahisi kuvunjika, au kama umeolewa itakuwa rahisi kuvunjika. Na kama wewe sasa haujaolewa au umeolewa, haujaolewa au kuoa, basi itakuwa rahisi kwako wewe kutolewa au kuoa. Maana haupendi kufanya nini? Haupendi kusahau your ex, na madhara yake itakuwa rahisi. Na wengine hawapendi kuoa na kuolewa, maana wameolewa tayari na majini ya familia au mizimu ya familia. So hao wako na ndoa katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ukiwaambia kuoa katika ulimwengu wa macho, inakuwa ngumu. Maana hata labda hajafanya mapenzi na mwanamke, hajafanya lolote na mwanamke au mwanamume, lakini hataki kuoa. Kwa sababu gani? Ako na ndoa tayari katika ulimwengu wa roho, na hata akiona mwanamke au mwanamume hapendi kumwangalia na macho, au anamtamani lakini hawezi kufanya lolote, kwa sababu katika ulimwengu wa roho yeye ako na ndoa na ako na watoto. Haya, madhara mengine ya kuota your ex kila wakati, itakuondolea utukufu wa Mungu. Hiyo pia huondoa utukufu wa Mungu maishani mwako. Haya. Ndoto tofauti tofauti ambazo zinaweza kukufanya wewe ukajua sasa umekamatwa na majini ya kupitia ex wako. Sasa unakuota unafanya mapenzi.
mara unaota yule ex wako na mbusu na nini, hivyo vitu vyote hivyo vinakujulisha wewe sasa unafanya mapenzi na majini. Vinakujulisha unafanya mapenzi na majini, kuota ex wako kwa ndoto. Kila wakati unaota ex wako kwa ndoto, kumbuka hata wakati mwingine si ex wako, kumbuka wakati mwingine ni majini yamekujia, udhani ni ex wako, kumbe ni huyo huyo. Uamke, hello, kumbe ulikuwa unapigia jini simu. Hakuja ex wako kwa ndoto, lilikuja jini ambalo limevaa ex wako. So ukiamka unasema ex wangu amenipigia, ex wangu ananipenda, kumbe ni jini. Kwa hivyo ukichukua simu ukisema hello, kumbe unapigia jini. Kwa hivyo hapo pia tu, yaani tumwambie Mungu atusaidie tu. Unaweza ukao wote unafanya mapenzi na yeye, mnaenda dukani au mnanunua vitu au mna safari moja, mnaenda pahali pamoja na safari, au mna yaani kuna vitu ambavyo mlivyokuwa mkivifanya au mnapanga kuvifanya, unaweza ukaviota kwa ndoto. Lakini huwa sio yeye, sana sana huwa ni jini limekujia lakini limevaa sura yake. Haya, jinsi gani unaweza epuka hizi ndoto? Haya, mimi niko mbio sasa, nimeona saa zangu zimesha. Jinsi gani unaweza epuka hizi ndoto? Haya, haribu picha za huyo ex wako na kata vitu vyake, maana kama hujaoa au umeolewa hiyo ndoa itavunjika, na kama hujaoa na kuoa basi hiyo ndoa hakuna cha ndoa hapo. Haya, vunja laana ya roho ya kukurudisha nyuma. Vunja kabisa hiyo laana. Na roho ya hasira pia, vunja laana ya roho ya hasira pia. Haya, lingine. Uwa kabisa maroho za majini haba na majini maimuna. Uwa. Maana wakati mwingine sio yeye ex wako, wakati mwingine ni jini limekujia, wewe unadhani ni yeye. Haya. Kuwa makini sana unapoongea na ex wako, usivuke mpaka, maana unaweza ukatenda dhambi. Lengine, jinsi ya kuepuka hizi ndoto, ingia saumu ya siku saba, tafuta Mungu, naanza kumwambia Mungu umekataa maisha ya kuota ma ex wako, mwambie Mungu umekataa. Haya, maombi gani unastahili kuomba? Utamwambia Mungu akusamehe dhambi na uombe maombi ya toba. Haya, uwa tena hao majini maimuna au majini haba. Vunja laana ya hasira. Kata hizo kamba ambazo umeunganishwa naye. Vunja hicho kiapo ambacho uliweka na yeye. Rudisha utukufu wa Mungu maishani mwako. Kataa maisha ya kurudi nyuma. Haya, mapepo mengine ni kama uliyapata kupitia wakati mwingine, kama we ni mtu wa disco, utajiona pale kwa disco, na pale maybe kwa disco kuna mambo mengi. Kwa hivyo inategemea pale pahali mlikuwa mkionana na pale pahali mlikuwa mkifanya mapenzi. Wakati mwingine yale mapepo ya hapo pahali ndio yanakufuatilia, sio huyo ex wako, bali ni yale mapepo ambayo mlikutana au mnaonana, yanakufuatilia kuanzia hapo na yanakuwa majini kwa ndoto zako. Kwa hivyo wakati ukiingia nyumba ya mtu, omba ombi useme naitakase na nyumba kwa damu ya Yesu Kristo ndio ingie kwa hiyo nyumba. Yaani chochote utakachokifanya omba kwanza. Sambaratisha roho ya maskini, kata roho ya washirati na uzinifu, kata maroho za familia, mizimu, chawi na maroho zote. Vunja vunja kila agano uliloweka na ex wako. Ninaona time yangu imeisha. Lakini nashukuru kwa huo muda kidogo ambao nimekuwa nao. Ninatumai umepata kitu na utafunguliwa unapoona hizi ndoto. Asante na kuombea Mungu akusaidie pale ulipo na usonge mbele na huyu Yesu, usiwe na wokovu wa kupanda na kushuka. Wokovu wa kupanda na kushuka hufanya shetani akafaulu kwa kila jambo, kwa ndoto na kwa kila jambo. Mubarikiwe, amen.